tupate hali halisi mtazamaji, lakini kabla ya hapo kidogo tupate taarifa hii moja, ambapo kulikuwa na hofu kwenye kivukio cha Likoni mapema leo baada ya feri ya MV Likoni kugongana na ile ya MV Jambo. Mkurugenzi mkuu wa shirika la feri Bakari Goa alithibitisha tukio hilo ambalo lilisababishwa na MV Likoni kutoka kwenye mkondo wake. Hali hiyo ilisababisha kuchelewa kwa shughuli za uchukuzi kwa takriban dakika 45, huku abiria wakilaumu msimamizi wa shirika la feri kwa utepetevu. Hata hivyo, abiria waliondolewa kwa njia salama kutoka kwa feri ya MV Safari na hamna aliyeumia. Pale kitu kimetokea, ile feri imegonga. Imekuja ikagonga, ilipogonga nyingine ikabidi karudi tukazunguka, ndio ikakwama. Sasa wenzake ndio wamekuja katuunganisha, ndio tumeunganishwa tumetoka. Tulikuwa na wasiwasi mingi baada ya hizo feri, hiyo impact kugongana ndio ilipokosa mwelekeo. So ni kuomba Mungu tu na tumshukuru Mungu kama tumefika salama. Hiyo ni Mungu tu. Tumekaa kwa maji kwa muda wa zaidi ya 45. Shida hiyo ni kama mechanical problem. Tunaomba Wakenya feri wajaribu kushughulikia mambo kama yale, maana tunateseka sana kwa kuvuka feri. Umeona? Sasa ni kushukuru Mungu kwa sababu tumeweza kufika. We are having ferries which are fault, hazifanyi kazi, kuna mtu anachunguza, there is no supervision, we have been staying here, there is no proper management in the Kenya ferry. Almost 1 hour we are sitting here, people, watu wamesikia vibaya, watu wanataka kulia, watu wanataka... Kile ambacho kimetokea ni kwamba feri imegongana na ingine, na hiyo feri ukiangalia it is so faulty, mlango mwenyewe ni mbovu, vitu zote, na atuoni kiongozi ambaye anakuja hapa kutu.